ya 2027. Baba yangu mumboya amekuwa hapa, iko mtu alikuwa amemtuma, alikuwa dereva ya basi ambaye ilipata accident, ikaanguka watu wakapata majeraha. Sasa mimi ni bishop ya kuhakikisha kwamba hiyo basi ambaye ilianguka hapa Bungoma, watu wakapata majeraha, imekuwa registered, is why inaonekana kwa barabara tena, ikae huko Nairobi, isijaribu kuonekana huko na kuleta mwingine maneno ambayo sio mzuri. 2027, watu wa Bungoma watapanda basi mpya ya zero mileage. Ijawahi pata accident, inaitwa Didmus Barasa. Barasa. Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you. Sasa, tafadhali kwa